Aye. Menstrual hygiene ni jambo la muhimu sana, especially kwa wasichana wetu na jamii zetu za huku mashinani. Hapa Laikipia, menstrual hygiene na mambo ya wasichana kupata hedhi haijapata msukumo sana. Na wasichana wanapata changamoto nyingi. Ukienda vijijini, kwa sababu ya hali ya umaskini, wasichana wengi hawana nafasi ya kutumia hizi towels kwa sababu bei yake iko juu. Na tunaomba kwamba ikiwa mashirika ya kiserikali kama Habitat vile wamejitolea na wengine waje ili waangalie sana shule na jamii zetu ambazo ziko mashinani. Ukitembea zile area kama Naibo, ukienda Juakali, ukienda Rumuruti, ukienda huko Kandutura, ukitembea hapa Solio, shida ni nyingi kwa sababu ya mambo ya umaskini. Na kwa sababu ya umaskini, watoto wetu na wazazi wengi wameshindwa kununua hizi towels ambazo zinaweza kusaidia wasichana wetu wakati wanapata hedhi. So ninaomba tu kwamba kama ingewezekana, natoa wito kwa serikali kuangalia ushuru ambao unawekwa kwa hizi towels ambazo wasichana wanatumia, ili wakati ushuru utapunguzwa inaweza pia kuteremsha bei na iwe rahisi kwa wasichana wetu na kina mama kuweza kupata hizi towels kwa urahisi. Asante sana. Whereby we are looking at the challenges that affect the girls during the time that they are having their menstrual periods. One of the challenge, it is lack of sanitary pads. You find that most of our pupils, they don't come from the families that they are well kept. So you'll find most of them they miss schools because they don't have the sanitary pads. But I believe that once the Habitat have visited our school, things will change and these girls will be coming to school frequently because they'll not be missing lessons because the sanitary pads will be given during the course of the day. The other one, you find it is a stigma. Most of them, they shy. Others, they don't know where to start. Others, they fear that the boys or the other parent, anybody will laugh at them. And some of them, even they fear that they are sick. But because they don't have that much knowledge of what is happening within their body, you'll find because of that stigma, they will stay at home. They won't come back to school for sometimes during 3 or 4 days. The other challenge we have is that, as you know, that during this time they are receiving their periods, they need to bathe frequently. And in our school, we don't have that proper sanitation, whereby we say that we need a bathroom. Probably when they receive within the course of the day, they can go and bathe. But you find that one is a challenge. As far as the cleanliness is concerned, they'll shy, they'll stay at class the whole day until you go and get them, you ask what is happening, then they'll open up to you and tell you, teacher, this is happening. But I believe that if we have those pants within us and we have the proper sanitation, whereby we have a bathroom in our school, things will be good and these girls will be coming to school frequently.